Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jahili mno nao risara sabanu ngasharma collectif de Paris region ngasinacio haruma mona no darura ramwambiani haruma rezo socio ya ukayanga sibanu ngari monisaoni yeheli rilio banu ne cellule de crise ya appel de Paris ne hede ne dispora keti direct mingami direct mimi katufanya direct media nenamna ramwambiani ranzida butrasi ya ukaya ya collectif de Paris ngwa nana nation lelo abungia botasi rizanga sivanu ngarjulu mwambiani zenongorjilo banu nezenongo heli zilio abungia bona mkehashiri mwishilieze diskuru mbali na mbali jikolo abanu cellule de crise ya collectif de Paris nelezina la diaspora tout entier abungia bo wananyasi mlo banu na partager video zinu mbridi mo abone page zanyu zinu baina zilo ngajulu monesani ngasi banu ho jimni fo ho andu pia ngobanu e collectif de Paris ne collectif de Marseille sa ngobanu ne collectif de Lyon jamkota wanu Bordeaux le mzee sa ngobanu abungia na soka ya wanuka jalala ngasi banu autari moneseni ze surwa zilio almai ya Farantaino na surtout Paris ne heli ya wananyasi wahema beja warengwa Komor ne serikali ya fujar iliyo masiwani heli warengaze ndongo zinu warete waenda wazia wananyasi wahema beja abungiabo lazima ya collectif de Paris wamnikerize raiza hao namna walio abungao mpakanda yabunga sitiari ya umonesa ni hanzima zenongeli zilio abungiabo kozi ngasibanu mtila warma zanten mpartagize video zinu hobule wahazo mmone ya ukaya ya collectif de Paris hele dinale diaspora tout entier Marseille, Lyon, Toulouse, tout ça là, Nice, ngasibanu, La Réunion ngasibanu, hele dinala wonti pia abungiabo mpakanda yabo ngasibanu na umwambianu kaya dimanche ijawa inu ngasibanu namje place de la République nje fanya manifestation hatu ya jana 20 na mfukare abungiabo mpakanda yabo cellule de crise yahusu wananyasi wahe mabeja Farhan na ne mwananyasi ewa bismillah abungiabo ngasiti aribanu ngarumushiliaoni ngarishiliao haina mtimadasi jokotoe mawaidha ya hebanu ngabyoshi hanzima bismillah inshallah taala abungia botasi ngasitiari banu ngaridori mwambieni ngasibanu ngarishiliao doktor. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wezi wa Komoro mlobo nze na nyimlondani tosana salamu ngaringweshao nizo kwa leo no rija banu heze janibu pia ze collectif ya Paris rije rihadisi homsuba ulio masiwani na deze habari zihundao wananyasi wanahatu wanurikwamba de mabeja wakomor ngamjuao kama udu wakahanza wase ikoni wende wafanye kunjilio lijoka la kheri inshallah neti hatu garimtsahao ni hanyotsi mlomi jini mzishie ze fikirambi za azali na mjuhe mwende mwaishilio wananyu wajua wala Faransa wala armeze tiza saa wajaiho wajewa mrongozeni gamjoka waoti wandu wa balazombo wajewa wane shao wandu waja wa mrongozeni wa mweshelezizeni zehe ndongo zahe heti ekeli ala dhimuri aishi ukaibana uo gamonao ekeli afanyao harengeze mali zehe heti hazangamiza hafanya heni ndongombi iliyo gotijui habo amonao haba kartunda mbainura hala kartunda mbanungo rafanya zembwade zizidi
haziyaheni bandongo isoka uyonzi amweshelezo yoni nyinyi wananyasi majevien nkahunu rika humparani rijebanu rijeridore mahio anure mremweshelezisa mharaya mjayo abaha mjaga mwanauze tambu hizo ebongo ena mwengarie wana hanyu mabeja walo hiho mfanya lebujilio la maudu inshallah taala. Salamu alaikum. Nalawe Ustaz. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Amadera mnawika yao niwa Komori mlo Komori mkauzamba daima yauka eka mja basi wananyasi waisawa tende wa wasuli Komori garomba Mwenyezi Mungu sirabaki liwangali ekambwa bente muda utoa hali shangari mwambia oni yaukana tume ya rambia yaukane za alama za mnafiki zondaru bahime ngoni mwizo domdia ni kamdumiadi ya twistehi wala mwaba waja enga mju hao mwangarie kombo wensi baada waranti ya mastere yao waje aunga mfanyao unafiki zabidi sinauka mlebanga wanama wenji ngezinifurahisha ba wandu alamha shanga mwambioni ya ukamwishi abandi ya wababa waseherse au wakaribu na azali wabeze watapili ya wende warongoa haina mwikoni ujue tarehe ya ikoni ujue ya ukana uo mji wa mashuja mijimindo aji iresego wa Komori noana wa Faransa wa Komori wajawanga wanzao waonese ya ukenzi gendo nayo abangelelo wabuha wanazijana nana warumadu haziwa no haina mahalani wikandwa junda wakaswa wale ikoni waonesa ya ukana wala tino wa ikoni wala tino warongole yao ikoni warongole yao ikoni abasaino mhudo ikoni ne bamba one Komori nengafija mbaya hangu mtomba hangu paro hamadali wano ho wa ujiliani wele tina la disheri na huo kataka yabo harumo wandu wale na Adamo ikayao hakawasiri mzamani wakati watu hari paro hamadali wakabuni na wenchi abo ngagari mabiao ni ya ukana haina Mkomori wantizo Komori kheri omjwa ikoni ubulu usikwa maudu na mje ba gasipreri mrengeni watata hatu wa baba hatu ya mashababi wa ikoni watonesa wanazigumwe wenda wanikiwa matiwa hano wachiwane ukana mrati jevan walado wanduwa o watondola diwani wenda wahibe magari watongeza madagazo wa ulawa ya hapa nyi madagazo no warende hasirewe wa oprel istoka ujirizi jiri shangari mparaoni jeri hadisi watu wakoni watuka wenda habo watu wandona zonode wala wadona filaha shangara nzori dai daula Nalawe mama nasema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Salamu na amani na zenele aina mwana Islamu Mkomori wana jiparao. Riwasuli vano harmal tengwelino hauja usutene wana watu ikao wala wabano hambana mwejana wasi. Wana watu ikao mabeja mwaju wao waja hauja ustabilize insi hauka mangerjuao pezo zilio Komori zitambu ziparhano Komori zinza zilio Komori kabusi majiaunwa zitambu za tambali ya harmai Komori handaninga mlatoji hususwani wananyangwa shimwali nga mulatoni ji na mumtahoni msanda wa mpali ya mwana mufanye muhima mana ngobo banda yai wana mabeja iwana wangazija Komori kamil wanda Dengerna mwana watu mumwali alio babo ajulano hali zina la Farahani ino mwana watu washiwala na mkieli zina lae namna la kumula Farahani ino furaha na nema babunga mumtahoni haja mkupali ya mwana iwana washimwali ikao mujunda ngazja ikao mba wanyuni hira mwairongwamba kamusiruona harmazi mgana samiti jaleo suku jaleo na mumtahoni msada na mumtahoni msada wawala na mtanganie yo mwana wanyu wawala wanyungo mumjuao harmai covid tsanga harmai katika bulio Kenneth atsanga babole yode mwana wanyu wanjala zimwa muhime mbahare mwana wanyu njempare na wanyatu wa Komori rizanganie ngana ino ya hatu na wanyu wanawao kakoja utankodo wala kasa umani bengo tsahao de usalama waenzi azali Walawe Mwananyasi Bolt. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Wezi wa Komorika o domdunga o mkonsi unika o do rarenga fungu si wananyani na kaharuma o mchiwalio do ujabanu rehabiliji hau taho wa Komori mahususu de mashababi hamadasi
rangua ume hata washa kama nokanga sina mwanamsho watu amba bishara ulange na wanawane hawahansi hasiza harmwensi ya Komor hadunga inu wana anya ikao mwono mashababi hadisi ili huja wajibu sina mdingo rambi waone saukakarisi hunu haukaya rangalie zilo Komori wazoche sharudi sanari jarla tele jilaha tulikomboenzi ebengenga joma bianuka osikuwa maudu hawinji harmomji wa ikoni haukanga jokaya wa Komori ngwa jore ponde uwenji wasa waishia mashababi hamada anywa loiho wasa wajipanga haukaya rishi ya message ya tolo ano shababi wa ikoni ile chiola leo mashababi wafikiri yoba hanema ya nyao shamuni aliyo warenge haukaya ngebidio osikuwa maudu nyonsi pia mrenge fungu hamshe ahwenda mwake batima na ulindia wananyanyi kao ngasi harmwensi ya ulaya ahujarike batima harmwa sembane kao ndo razitansiani sojo lejeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Daula ya haki. Daula ya haki. Manyasi la feu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watukufu wa Komori, mashujaa, wazazi na wababa, wananyaswa he diaspora, tosana salamu juhan ngomba Mungu mtukufu ikeye makati yanu umtohele jua no hawa mwiwanao inu idungane naye ziazali no andro hahe amina wajelie sedungana na kiki amina ujelie dungane no wasaye kama amina kwezi wa Komori na kiki na pelu harumansi no harume dunia ya hatu inu kamjwa waka ya bohando ngonda ukabo hamdumdu hazi wa hamna manamtiti wa hashabab ekaba puzanguzo nzima yabo harumada ula hawo harumansi yabo yansi kayiti njua kanza ali hatimizo ndo aduhazi wakababakisha mashababi no wanatiti hawadungu wa huncho kafa hawaviole na mkena nafasi wadoro ariwa abasarija bali ya hema shababi no wanyase watu no mabani hatu wasa Komori iliwaje wa mdili yenu wando kaunga nyibonsi juu yabo shatsinda siri lo hunurilone za haki za hatu no mnyashindo wa hatu mja kamsu wa ombisa shangaro mbao rimtukuzeni rimpareni ruombe Mwenyezi Mungu mtukufu na mitume ya hai ikeza ngora bazinuzike kabulimu ishema kalimari ambao yana mtukuzo wananyasi wao mtukuzo wanahanyu no wanashewani wawe kawa usiloma swani wananyasi wa hema beja wananyasi mashujaa wananyasi wenza akli wenza ilmu wasoma ekarno mabanize tarehe za farahani wensijubanu na ne mwananyasi Shamsuddin Shujai wawondri kaongo uneze haki za hao ngo une misomo ya hao ngo uneze hazini tukufu za hao waju hawaziranti waja Komori garomba wa Mungu mweshilie mwadungo suka maudu mwende ikoni mweshezo wanzo wahambi garomba wa Mungu wa ushababi wa kamili mlo Komori ikawa nganya haruma tabu na mashaka ngariziwa nao kamtsuhula kamtsuhuma zo tabu ikawa zali hazini chiriso bantu juya ngamjua wakanzalia timwafaka wa hensi ukaka haja ntiyo ka haruma tabu le jua lo wala kali ya miriwa hufa ya ziwalozo hufa bahata shila obonze kashitunjia yabo hiyo alama yokaeba Komori bidi mjuhe mpaka mjufu andrume ngekwezi bihibiba nulewo ya collective ya pari no wananya swala ni wajabani rimpara ni hawinji mtafadhali muhozane zeroho za hani muhozano wana wa hani no waju wa hani na zile bweza hani muhozane maisha hani ya alo mabovu bonsitu yako ni wanazioni wa heza university ni wanazioni wa walise ni wansipia ni watazi wa shindoni reshindo shambani reshindo shaju mjuhadi ngosi mingaro wana wao mdai za haki za hanyu watukufu nizo duwari wambao hamu Mwenyezi Mungu arinike kabuli mweshiliyo wana wao mwahuni Mwenyezi Mungu ya wauno bahanu waliyo waroho harumwe hanyanyadhi ibu Mwenyezi Mungu ajele mchuka maudu wako harumale bunjilole koni watukufu hanyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mpaka Assalamu alaikum wa salam wa rahmatullahi mrungo dakika nzima banu ni wenisebukaya he ismu ya heze kolektifu pia rijihunda obonze ngasubutiyo rambukaya ngarisuteneo wati namba reserve wananyasi wa mabeja ya action ikawe sawa yandisa Komori insha Allahu ngarisuteneo a 100% na singar juzionesa zenti uzijao eka Mwenyezi Mungu abenzi ngamjungu na ukaya ngartu saidia ze action hizo Komori na hunula ya ngartu tia zitendo nziani zawonesa ukaya engwana inu riyandisa hasonti pia na ngartu hitimizi hasonti pia abungwe gari parao haina mrulio gonze ikao ngwanzo yasaidie engwana inu ibeze hise yaribalie omsada wahahe ya joshinda
haina kolektifu mrejo hipara gujo hunra inamna ya ushida yasaidie embwana inu gasina besoin ya wanadamu gasina besoin ya mapesa gasina besoin ya ulo hule gasina besoin ya ulo karibu abongor kazarma beni ukaya le bunjilo leo lipara likabunjilo d'urgence mais wandu wakabanu waka exceptionnel wa ima sida sirashida rabakshabanu na shukuri yao si hale yabo ngajuto wa calendrier ya hatu ya hazi yaonesa ukaya dasi na azali mpaka mpakani mpaka dawla ya hatu na shenza ukaya information ya pan-africain wa organizao maandamano ranguda bosa nane ya Chateau Rouge hasibabu de action ya Komori ngebidori jihunde wenji kabisa rihondana insha Allahu bo Chateau Rouge 15h 14h information rende rasaidia wananyasi wao waja wariunge mhono he action ya mabeja isandi ya disiwa ino Komori marhaba esanga sana information insha Allah bismillah Wanangasinu hey jimbo la taifa Komori wasiwa mali maore tuwani mwali kasida asipiaga sinizora kuzamani imaulozi azizamihono harima mtanganyiro wania zamani harima mtanganyiro wania zahatu rijido afidia riwanie mipaka ya Komori daima ghasia wananchi wa Komori lazima liteze damu lisipotee. Wanangasinu si wa Komori wasimamane maore tuwani mwali kasika asipiaga sinizora kuzamani imaulozi hazizamihono shababirisiana pia waume na washe shababirisiana pia waume na washe domaesha ya usoni ya hatusi wananchi wa Komori. Pakanda yavo collectif de Paris rikanation cellule de crise yahuse mabeja wanyo Komor wende waretewa ne serikali za Fujar ilo masiwani angabo rikaumtihani ya ukaya na mtengede eti samedi Chateau Rouge haruma manifestation pan-Afrique wa souteneo ye mabeja en plus ngari mtahao ni mje place de la République dimanche ya manifestation ya jana wa 20 na Fukare nje mshidie ngapakanda abu wanu ngari mangalioni ngari kazi kifwanu na wakati wa sasa tena kisha marhaba mechi shukran.